Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Tunaarifiwa kwamba klabu ya soka ya Bandari imetalakiana na kocha wake Antony Kimani kwa jina la utani Modo. Bandari haijakuwa na msururu wa matokeo mazuri katika ligi kuu hapa nchini. Bandari ilibanduliwa nje ya robo finali ya dimba la Mozart Cup na AFC Leopards, alkadhalika wakalazwa na klabu ya Police FC wakiwa nyumbani kwa mabao 3-0. Wapo katika nafasi ya 6 kwenye jedwali la ligi kuu ya taifa, lakini inaonekana wasimamizi walikuwa wamechoshwa na matokeo ya timu. Katika michuano 5 wamepoteza mechi 2 na wakatoka sare 1, huku Tahir Muhyiddin akitarajiwa kuchukua mikoba ya uongozi wa klabu hiyo msimu huu. Kamati ya Olimpiki nchini kwa ushirikiano na shirikisho la mchezo wa vikapu hapa Kenya imeandaa mchujo wa vikapu kwa wachezaji 3 kila upande. Mchujo huo utasaidia kuteua vikosi mbalimbali.